Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati dirisha kubwa la usajili likiwa limefunguliwa, baadhi ya wachezaji Simba Sports Club wapatao 7 wanadaiwa kuwa huenda wakatupiwa virago kilabuni hapa, ambao ni Shiza Ramadhan Kichuya, Haruna Shamte, Yusuf Mlipili, Tyroni na Sharafu Shibobu Eldin. Wakati Rashid Juma akidaiwa kuwa huenda kapelekwa kwa mkopo na Mongo FC, na Ibrahim Wajibu naye akipelekwa kwa mkopo KMC FC. Mbali na hao 7, Simba wanatajwa kumalizana rasmi na Chazi Lamfia. Meneja wa klabu ya KMC, Walter Harrison, amethibitisha kuwa aliyekuwa mchezaji wao, Chazi Lamfia, kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8, 2020, ni mali ya Simba Sports Club. Lamfia mwenyewe amewaondoa hofu wale wanaojiuliza kama hata kuwa kama wale waliopita kina Salamba na wengineo. Chazi Lamfia anasema, nimefunga mabao 6 ndani ya timu yangu ya KMC na nilikuwa nje kwa muda kwa sababu ya majeraha, ila kwa sasa nipo fiti na ninaendelea vizuri. Hivyo nitapiga kazi mwanzo mwisho. Yoni Chazi Lamfia akitoa ahadi nzito kabisa pale msimu mpya utakapoanza akiwa na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA.